Ane va kirinyaga muriega. Muriega rengi. Kwa mumbi na kamudu. Waiganju. Your Excellency the President. Wageni wote ambao wamefika hapa. Leo ni siku muhimu sana kwetu. Manake tumekuja kwa harusi ambayo imefanyika kienyeji. Nilialikwa na mumbi na kamodo nifike Muranga, Kirinyaga kwa ngurario. Na nilisema nitafika. Na mimi najua ngurario sana manake watoto wangu wengine Fidel na Junior walioa kutoka kwa Kikuyu. Na mimi nimetembea mambo ya ngurario najua sana. Yale ambayo wamefanya ni muhimu sana. Kujaribu kudumisha mila yetu. Manake Wabeberu walipokuja hapa kwetu walianza kudharau mila yetu. Mila ya Kiafrika yote wanasema ni mila ya kishenzi. Sasa alafu wanakaleta Biblia. Hiyo Biblia wanachanganya na mila ya wazungu. Manake ukiona ile Biblia ile ya zamani, the Old Testament, ndio iko katika iko na ile mila ya Kiyahudi. Lakini kuna zingine ambazo zimeweka ndani ya Biblia nyingine ambayo sio kamili kanuni ya Biblia. Manake inaleta mila zingine, inasahau, inadharau mila zingine. Na wasenga walisema timwacha mila ni mtumwa. Sasa leo tumeona vile walikuwa wanafanya zamani za kale. Wamefanya vile Wakikuyu walikuwa wanafanya. Wakikuyu walikuwa wanafanya kata kabla Biblia ilikuwa haijakuja. Na hata kama Biblia ilikuwa haijakuja, Wakikuyu walikuwa ni watoto wa Mungu. Sio Biblia ndiyo imewafanya wawe watoto wa Mungu. Kwa hivyo yale ambayo yamefanyika hapa leo ni muhimu sana. Sasa mumbi na kamodo wameshikana pamoja. Kuna watu wengine, mumbi alikuwa sema juzi kuna wengine wanataka ati awe running mate. Leo yeye amepata walking mate. Mambo ya kukimbia itakuja baadaye. Ama sivyo? Wazungu wengine wengi wanasema tio behind a successful man is a woman. Mimi nauliza mwanamke anafanya nini nyuma ya mwanamume? Hana kazi huko. Mwanamke ana kazi tu mbele ya mwanamume, ama sivyo? Sasa watatembea bega kwa bega. Nao ni watu ambao tayari wana uzoefu. Sio watu ambao wanakwenda manake ya harusi nyingine tukienda tunawafundisha vile ya kuishi. Lakini hawa ni watu ambao tayari wana uzoefu. Wamekomaa. Wanajua maisha. Wanajua ndoa yetu ya Kikristo nasema ati mpingo ya maisha. Those whom the Lord has put together, let them one put asunder. Lakini Islam wanasema, tuone kwa furaha, tuachane kwa furaha. Kwa hivyo kama kuna shida, talaka mara moja. Hiyo vile vile ni dini. Ama sivyo? Sasa hao watu hakuna haja ya kuja kuwafundisha. Maneno yuko najua maisha. Mimi najua ya kwamba watakuwa na maisha mazuri huko mbeleni. Manake wanajua tayari.
Kuna wakati ngine mama yangu moja alikufa nyumbani. Mama yangu yani bibi ya baba yangu mkubwa. Sasa wakati wa mazishi wote mekuja wanaongea maneno mazuri sana juu ya huyu mama. Anasema huyu mama alikuwa mama mzuri sana. Alikuwa mkarimu. Alikuwa anapenda watu. Alikuwa mtu ambaye anapenda kila mtu. Hakuna mtu ambaye aliongea maneno mabaya kwa hiyo mama. Ilipofika wakati bwana yake kuzungumza akaenda karibu na jeneza. Alafu akaangalia wale ambao walikuwa naomboleza. Akasema sijui mlikuwa naongea juu ya nani. Akaangalia hiyo mama kwa jeneza. Alafu yeye akasema akalenga yeye na kidole. Akisema wewe na hiyo uchoyo yako na ukaidi wako na ujinga wako nione kama utaenda naye mbinguni. Watu wakasema jamaa anasema nini hiyo mtu gani? Sasa hiyo lakini ilikuwa mmoja bibi ni wanne wake. Sasa mimi najua kwamba wakati kama Mungu atakuwa anaenda kama hawezi kusema haya. Maana yake watakuwa na mapenzi ya kudumu. Watakuwa na mapenzi ya kudumu. Tunawatakia kila laheri katika hii msafara ambayo umeanza siku ya leo. Kwa hivyo tunasema tuungane pamoja kama Wakenya. Vile tumeona hapa hii ni mila ambayo ni kubwa sana mila ya kabila hapa ya Wakikuyu. Wakamba wako nao yao. Waluhia, Wakalenjin, Wamijikenda, Waturkana, Wakisii, Wajaluo na kadhalika. Hiyo ndiyo tajiri ya taifa letu. Unity in diversity. Na inatakikana hizi mila zetu zidumishi. Na vile tumekuwa naongea na ndugu yangu pale, tumesema kila county inatakikana iwe na cultural center. Pale ambayo watu wanaweza kwenda na kuona vile watu walikuwa naishi zamani za kale. Na hiyo ndiyo itaunganisha sisi zote kama Wakenya. Ili saa ingine mtu anaweza kutoka pande ile ya Homa Bay, aje hapa angalie vile watu wa Kirinyaga walikuwa nafanya Kikuyu. Manake wengi wengi ya watu hawasomi vitabu zile zingine. Huyu Kamodo Waiganjo ni wakili. Mimi napenda sana vile yeye anaandika. Kila mara akiandika kwa gazeti anaandika maneno mazuri sana. Leo ameongea juu ya mila ya Kiafrika. Na akasema tuje naye kuungana pamoja na yeye akifanya mambo yake Kiafrika. Na mimi nimefurahi. Amefanya mambo mengi zaidi. Na hata ana vile vile amejaribu mambo mengi zaidi. Mama kusimama pale kama gavana na kukanyaga wanaume si kitu kirahisi. Kwa mimi naunga mkono wale wanasema ati ana aende juu juu. Sawa sawa. Asanteni sana.